Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Mzee Johana Maritim Butuk aliyefariki dunia akiwa na miaka 110 alimuoa Alice Jemeli mwenye miaka 40 katika harusi ambayo ilivuma miaka miwili iliyopita. Mzee huyo alizikwa Jumanne katika eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu. Mjane Alice Jemeli ameapa kusalia kuwa mwaminifu kwa mume wake hata baada ya kifo chake na hana mpango wa kuolewa tena. Hiyo Kisikusikii na maelezo zaidi. Waka mimi nakuja nje hii nikafurahia kukuja bwana kataa, anasema hii kitu inashakwisha, mimi naweza ingia kwake. Hayo ni maneno ya mwisho ya mzee Butuk kipindi anafunga ndoa na mke wake Alice Jemeli miaka miwili iliyopita. Familia ya mzee Butuk ilipata umaarufu mkubwa baada ya habari za ndoa yao kusambaa sana kiasi cha kujengewa nyumba nzuri kwa ajili ya wanandoa hao kutokana na hali duni waliokuwa wakiishi. Siwezi kuthubutu hata kusema ati naanza kufanya ati kujirembesha ati niende sasa nijionyeshe huko ati alafu nipate mzee mwingine. Hiyo ni hasara sana. Sitaki, na nataka niheshimu huyo mzee vile ameniacha hivyo. Nitakaa hapa nisaidia na watu wake. Sitaki nionyeshe aibu. Mimi naendanga kanisa, nimefuata maneno ya kanisa na naomba Mungu anisaidie. Mimi mwenyewe nilienda kutafuta huyo kwao ndio nikalete huyo. Kifo cha mzee Butuk sasa kimeleta biwi la simanzi, huku wengi wakimtaja kuwa mtu mwenye upendo na aliyeishi maisha marefu. So hii ni funzo kwetu. Huyu mzee alituonyesha kwamba ndoa inawezekana katika kila umri. The trend na imesaidia kuishi sana, hata imesongesha miaka yake kafika 110. Nashukuru KTN, tunashukuru media houses wote kwa sababu kama si hawa hii story inge trend. Hata hivyo Alice Jemeli kwa sasa na wataarifu wa Samaria Wema wamsaidia kulipa karo ya shule kwa ajili ya wanawe ili wapate elimu bora. Mzee vile ameenda hivyo amewacha pengo kubwa sana, kwa sababu hata vile alikuwa akisema tu kitu hivi, nikimuuliza tu kitu ananiambia kuna opportunity fulani. Mkumbuke msichana huyo mkubwa ako nyumbani. Taa ya maisha inapozima kwa maisha ya marehemu Johana Butuk ambaye anasemekana amefariki akiwa na miaka 110, limewacha wengi na simanzi katika eneo hili la Soi. Wengi watakumbuka jinsi ndoa yake iliwasha moto kwenye mitandao ya jamii. Elvis Kosgei, KTN, katika eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu.